Wakati ligi kuu Tanzania bara ikianza msimu huu, baadhi ya mashabiki hususan mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hawakuwa kimuelewa huyu mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, Jasha Ahua. Wenyewe wanakuambia hana mambo mengi, hasomeki, lakini kadri siku zinavyokwenda Jasha Ahua anaendelea kuwathibitishia kwamba yeye ni mchezaji bora wa kiasi gani. Kikubwa ni kwamba Jasha Ahua awapo uwanjani kama mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji kinara, kama nambari 10, huwa anacheza kwa kutekeleza mpango kazi ya walimu. Fadlu Davis ndiye mwalimu wake. Matokeo yake wale waliozoea wachezaji wenye mbwembwe nyingi uwanjani, visigino, kanzo, matobo, Jasha Ahua si mchezaji wa namna hiyo. Anatekeleza mpango kazi wa mwalimu. Anachokifanya ni kuwathibitishia mashabiki wa soka nchini kwamba yeye ni mchezaji bora wa kisasa kwa kutekeleza kwake mipango ya walimu. Matokeo yake kila wakienda kwenye namba, wale wanaomponda Jasha Ahua kwa sababu yoyote ile wanajikuta wananyongonyea, wanakosa mapozi, kwa sababu mara zote unamkuta Jasha Ahua ana stand tall, anakuwa yeye ndio juu kuliko wachezaji wote wa Simba katika mchango, hasa kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwenye kushambulia. Anafunga, ana assist. Mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara, Jasha Ahua katika mechi 22 ambazo Simba wamecheza na kufikisha pointi 57 wakiwa wa pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, nyuma ya watani zao jadi Yanga wenye pointi 58, tofauti ya pointi 1. Lakini wakiwa wamefunga mabao 52, Jasha Ahua amecheza mechi 20 kati ya zile mechi 22. Amecheza kwa dakika 1450. Mpaka sasa ndiye mchezaji namba 2. Mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi, kufanya majaribio ya kufunga dhidi ya wapinzani. Ligi nzima anayeongoza kwa kupiga mashuti ni Stefan Aziz Ki wa Yanga ambaye amepiga mashuti 56. Jasha Ahua anashika nafasi ya pili akiwa amepiga mashuti 51. Kwa hiyo mashuti 51 aliyopiga, 27 amelenga lango. Jasha Ahua tayari ameshafunga mabao 12. Tayari Jasha Ahua sio tu kufunga, anatoa pasi saidizi za mabao. Ashatoa pasi saidizi za mabao 7. Kwa lugha nyingine, amechangia mabao 19 kati ya mabao 52 waliofunga Simba mpaka sasa. Ni mchango wa mabao kwa ujumla, tunasema goal contribution, kwa maana ya mabao aliyofunga mwenyewe na assist. Jumla ni 37% ya mabao yote waliofunga Simba. Unaweza kaona ni mchezaji muhimu wa kiasi gani. Mwalimu Fadlu Davis kwenye kupanga kikosi chake mara nyingi baada ya golikipa huwa na walinzi 4, viungo wale ukabaji, viungo 3 ushambuliaji na mshambuliaji kinara 1. Pale mbele huwa ni Steven Dese Mukwala, huwa ni Lionel Ateba Mbida, mara chache huwa ni Valentino Mashaka. Katika hao watatu wa nyuma sasa, upande mmoja kwa siku za karibuni anacheza Elim Panzu Kibisawala, upande mwingine anacheza Kibu Dennis Prosper, katikati anacheza Jasha Ahua. Mara nyingi hata mabadiliko yanapofanyika huhusisha nafasi nyingine, sio anapocheza yeye, na ndio maana amecheza mechi 20 kati ya mechi 22 kwa dakika nilizotoka kuzieleza. Ukitaka kipimo kizuri juu ya kile anachokifanya Jasha Ahua mpaka sasa, linganisha tu na yule aliyekuwa master ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unakumbuka Clatous Chota Chama akiwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, msimu mmoja wapo alifanya vizuri sana, akifunga mabao 8, akitoa assist 15, akichangia mabao 23. Ni msimu wa 2020-21 ambao Simba walimaliza ligi wakiwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Walimaliza ligi wakiwa na mfungaji bora John Boko mabao 16. Walimaliza Chris Kope Mushimba Mugalu wakiwa mfungaji bora namba 2 mabao 15. Chama akiwa na Jose Louis Mixon mwenye kiwango bora kabisa, walifanya mambo makubwa wakiwa kama viungo wa ushambuliaji. Chama wakati akiwa na rekodi bora kabisa msimu wa 2021 kama nilivyotoka kueleza, mchango wake mabao aliyofunga 8, assist alizotoa zilikuwa 15, jumla akichangia mabao 23 kwa msimu mzima 2020-2021 ambao mechi zilikuwa 34 kwa sababu timu zilikuwa 18 katika ligi. Lakini hivi sasa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuonyesha namna gani ambavyo Jasha Ahua anaelekea kuvaa kwa usahihi viatu vilivyoachwa na Clatous Chota Chama, lakini akikosa kitu kimoja tu, ule udambwi burudani ambazo Chama huwa nazo, Jasha Ahua hana, isipokuwa anacheza kulingana na mpango kazi wa mwalimu. Hafikirii sana kupigiwa makofi na mashabiki, kushangiliwa, la hasha. Matokeo yake tayari mchango wake wa mabao ndani ya Simba ni mabao 19 na ligi bado mechi 8 ndipo itimie. Nadhani unaweza kaona kwamba Chama wakati akifanya mambo makubwa alichangia mabao 23. Yeye mpaka sasa ligi haijaisha amechangia mabao 19. Tofauti ni mabao 4. 4 ana mechi 8 bado ambazo ana uwezo kama akiendelea kile anachokifanya akayatimiza. Na ikumbukwe msisitizo,
Chama aliyafanya haya ligi ikiwa inachezwa mechi 34. Ukilinganisha hivyo, ukiona na namna ambavyo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, pengine unaweza kaona ni kwa namna gani Jasha Ahua kwenye namba anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji bora sana miongoni mwa wachezaji wa Simba waliopo chini ya kocha Faldu Davids, na kwamba hata asiposhangiliwa, hata asipoimbwa sana kwa sababu hana mambo mengi uwanjani, lakini bado amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutimiza mipango kazi yao. Michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF ambao wanakwenda kucheza robo finali dhidi ya Al Masry kuanzia tarehe 2 mwezi ujao, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambayo watani zao wa jadi Yanga wametoa ubingwa wake mara 3 mfululizo. Katika Kombe la Shirikisho la benki ya CRDB, Yanga wametoa taji hilo mara 3 mfululizo. Ili Simba wajikwamue, ili wahakikishe watani zao wa jadi hawatimizi mipango yao msimu huu, na badala yake wao kutimiza mipango yao ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, Kombe la Shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine, ni dhahiri kwamba Jasha Ahua anapaswa kuendelea kufanya kile anachokionyesha sasa, akionyesha kiwango cha juu ili kuwawezesha wana Msimbazi kufurahi na Watanzania kufurahi kwenye michuano ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho la benki ya CRDB. Lakini kingine ni kwamba analeta ushindani kwenye nafasi ya mchezaji bora wa msimu. Kumbuka assist, pass saidizi za mabao za Jasha Ahua ni pamoja na Shemalon Fondo aliyefunga bao moja kwa assist yake, lakini Abdurazak Hamza au wote mabeki wakati wa Simba wamenufaika kupata mabao kupitia assist za Jasha Ahua. Mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, mwingine Kibu Dennis Prosper, mwingine ni Valentino Mashaka, lakini pia Edwin Charles Balua. Wote hawa wamefunga mabao kupitia assist za Jasha Ahua. Yani kwa maana kwamba kwenye mabao waliofunga, pasi mojawapo wamepata kutoka kwa huyu Jasha Ahua. Kumbukwe, msimu uliopita aliyemrithi kwa nafasi ya MVP, mmoja kati ya watu ambao wamewahi kutoa tuzo ya MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, ni Stefan Aziz Ki, ambaye alipoondoka Stefan Aziz Ki, aliyemrithi alikuwa ni Peodo Pacome Zouzoua, akatoa naye MVP, tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast. Hao wawili wote wapo Yanga. Halafu msimu uliopita aliyerithi mikoba hiyo ya kuwa mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast ni huyu Jasha Ahua. Simba wakamnasa, yupo nchini ananogesha ligi kuu Tanzania bara. Sasa msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara, Stefan Aziz Ki ndiye MVP. Mpaka sasa ukilinganisha anachokifanya Jasha Ahua kwenye namba na anachokifanya Stefan Aziz Ki, unaona kana kwamba Jasha Ahua pengine anatishia ufalme wa Stefan Aziz Ki wa kutoa tuzo ya MVP katika ligi kuu Tanzania bara. Kuendelea kuibakisha tuzo hiyo, Stefan Aziz Ki lazima afanye ziada katika mechi 8 zilizobaki, ikiwamo kuhakikisha Yanga itoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu wakifanya hivyo itakuwa ngumu kufikiria wachezaji wengine waliokuwa nje ya Yanga endapo Yanga itatoa ubingwa. Lakini ikitokea Simba kwa mfano wametoa ubingwa na kuistopisha Yanga iliyotoa mara 3 mfululizo, alafu Jasha Ahua akaendeleza kiwango anachokionyesha mpaka sasa baada ya mechi 22, ni dhahiri kwamba naye atakuwa miongoni mwa contenders wale wanaowania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa msimu ligi kuu Tanzania bara msimu 24-25. Kwa sababu gani? Stefan Aziz Ki mpaka sasa ndani ya Yanga kacheza mechi zote 22, kacheza kwa dakika 1481. Jasha Ahua amecheza mechi 20, kakosa mechi 2. Dakika alizocheza ni 1450. Kwa hiyo kazidiwa dakika 31 na Stefan Aziz Ki kuwapo uwanjani. Nafasi zao ni namba 10 wote katika kila timu. Yeye namba 10 ndani ya Simba, Aziz Ki namba 10 ndani ya Yanga. Lakini Stefan Aziz Ki kapiga mashuti 56, yeye kapiga mashuti 51, ndio wa pili katika ligi. Yaani Stefan Aziz Ki namba 1, wa pili Jasha Ahua kwa kupiga mashuti dhidi ya wapinzani ligi nzima. Lakini Stefan Aziz Ki katika mashuti 56 aliyopiga, yaliyolenga lango ni mashuti 26. Jasha Ahua katika mashuti 51 aliyopiga, yaliyolenga lango ni mashuti 27. Nadhani unaelewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hapa nafanya ulinganifu wa namba na sio majukumu mengine uwanjani. Maana mchezaji anaweza kaa uwanjani akawa na mchango zaidi ya hizi namba ninazozitaja. Kwa mabao, Stefan Aziz Ki mpaka sasa ana mabao 7. Jasha Ahua mpaka sasa ana mabao 12. MVP wa msimu uliopita maana yake ameachwa mabao 5. Kwenye assist, Stefan Aziz Ki ana assist 7 mpaka sasa. Jasha Ahua ana assist 7. Kwa lugha nyingine, kwenye pasi saidizi za mabao wanalingana. Nadhani umeelewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini kubwa kwa Stefan Aziz Ki, wenzake wanamuunga mkono vizuri. Asipofunga yeye, asipotoa assist, Dube anafunga. Ndio maana miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi, Dube ni wa pili baada ya Jasha Ahua wenye mabao 12.
kuna Clement Mzize Walid ana mabao 10, yupo nafasi ya pili kama Dube baada ya Jasha Ahua. Simba wana mabao 52. Ndio timu ya pili kufunga mabao mengi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini ndio timu ya pili kwa minutes per goals, yani kufunga kwa kasi mabao kulinganisha na muda katika ligi 10 bora barani Afrika. Baada ya Yanga ambayo kwa mabao 58 inafunga bao kila baada ya dakika 34 na sekunde 8, inayofuatia hivi sasa ni Simba ambayo yenyewe inafunga bao kila baada ya dakika 36 na sekunde 5. Inafanikisha yote hayo ni pamoja na kile anachokifanya Jasha Ahua. Je, hasa katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ndio nazungumza hapa, atafanikiwa kuendeleza kile anachokionyesha mpaka sasa ili amchallenge Stefan Aziz Ki, kaka yake kwa maana ya umri, kaka yake kwa maana ya kutangulia kucheza katika ligi kuu ya Ivory Coast, na kisha Stefan Aziz Ki kuanza kutoa tuzo ya MVP ligi kuu ya Ivory Coast, na yeye kamfuata ligi kuu Tanzania bara kwa kasi anayoenda nayo. Je, ataendelea kumchallenge ili mwisho wa siku arithi mikoba ya MVP katika ligi kuu Tanzania bara? Lakini nimewataja wote wawili, haimaanishi kwamba ni wao tu wanawania tuzo ya MVP. Ligi kuu Tanzania bara ina wachezaji wengi, wapo wengine wanaofanya vizuri, wapo kina Lionel Ateba Mbida, wapo akina Clement Mzize Walid, wapo akina Prince Pomelo Dube, wapo kina Maxim Pia Nzengeli, Peodo Pacome Zuzwa, Steven Dese Mukwala, Deborah Fernandez Mavambo, Kibu Dennis Prosper, Eli Mpazu Kibisawala, wapo kule Azam Faisal Salum, Feitoto Jibril Sila na wachezaji wengine wengi katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini nimewataja hawa kwa sababu maalum kwamba Stefan Aziz Ki alikuwa MVP Ivory Coast, akaja Tanzania akachukua MVP. Jasha Ahua alikuwa MVP Ivory Coast, hapa hivi sasa hajawa na uhakika kutoa tuzo ya MVP, lakini ndiye anayeongoza kwa mabao. Katika assist naye yumo kati ya wachezaji wanaotoa assist nyingi akiwa na assist 7. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.